Mungu yupo, hawezi kukusahau, hawezi kukukimbia. O Mungu wetu, hawezi kukusahau. Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya jioni njema. Bwana ameweza kunipa nafasi ya kuweza kuwa nawe kwenye studio hii. Na najua kwamba neema ya Bwana inatosha, in the name of the Lord. Wacha neema hiyo ikaweza kuwa pamoja nawe na Mungu akakusaidia. Najua umekuwa na mchana mwema wenye baraka, na jioni ya leo umekaa kutegea kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu. Kwenye studio ni Reverend Paul Elasia, anayekuletea kipindi cha kukumbukwa na Mungu, na hudumu kanisa naitwa Shiloh United Church of Christ, na nasema ya kwamba karibu ili tukaweza kubarikiwa, in Jesus name. Mpendwa mtazamaji, nataka niwashukuru wale wote ambao wamenipigia simu na wakaweza kuniandikia SMS zao wakisema ya kwamba kipindi kimekuwa cha baraka, nami nasema neema ya Bwana ikawatosha na Mungu akawabariki na akawatenda mambo mazuri. Niruhusu jioni hii niweze kuingia katika neno la usiku wa leo kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo 21, naanzia aya yake ya 14. Na maandiko yanasema, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkono, ukamshike mkono wako mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamunywesha kijana. Baba wetu, katika jina la Yesu, na kushukuru tena na kuhimidi kwa sababu ya mtazamaji wangu jioni ya leo, ako tayari kusikiza neno hili ambalo Bwana umeliweka katika moyo wangu. Napombariki, ukanibariki pia, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo makuu. Asante Jehova kwa sababu umekuwa naye mchana mzima na hata jioni ya leo. Baba, najua unaenda kumbariki na kumpa usiku wa baraka, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka niongee juu ya mpendwa huyu ambaye anaitwa Abrahamu. Wakati mmoja katika boma lake, najua Abrahamu alikuwa na mke anaitwa Sara, lakini katika boma la Abrahamu maandiko yanatuambia kwamba alikuwa na mjakazi ambaye alikuwa anaitwa Hajiri. Baada ya kuishi muda mrefu Abrahamu pasipo kupata mtoto, Sara mke wake aliweza kumshawishi Abrahamu aweze kupata mtoto na huyu, ajaribu aone kama anaweza kumpata mtoto na Hajiri. Na katika hali hiyo Abrahamu akaweza kupata mtoto na huyu dada au mjakazi anaitwa Hajiri. Jina la huyu mtoto anaitwa Ismaili. Basi baada ya mtoto kupatikana katika lile boma, mambo yakaanza kubadilika. Mpendwa mtazamaji, unajua kuna kitu nataka nikuambie jioni hii. Wakati mwingine mpendwa, wewe unaweza kuwa unaongojea mambo fulani Mungu amekuahidi katika maisha yako, na ukoona kana kwamba mambo yale yanabadilika. Mungu akiahidi kitu, yeye ni mwaminifu na ukitimiza, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hivyo nataka uweze kuelewa ya kwamba huyu mama alikosa kuwa na subira, na akaona ya kwamba huenda haya mambo Mungu alisema hayatawahi kuja kutendeka. Lakini jambo nataka nikwambie, ahadi ya Mungu si kama ahadi ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza akanena uongo, lakini Mungu si mwanadamu akanena uongo. Akisema jambo atalitimiza, yeye hulitimiza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ilifika hivyo, na kweli yule Abrahamu akawa na yule Hajiri, na baadaye mtoto akapatikana. Baada ya hiyo mambo yakaanza kubadilika, kwa sababu Sara aliona hii boma mambo yameanza kubadilika. Ni kana kwamba Ibrahim ameanza kumpenda Hajiri sana. Kwa hivyo ikafika wakati ambapo maisha katika hiyo boma ya Ibrahimu hayakuwa mazuri, kwa sababu kulikuwa na mambo ya uchochezi, mambo ambayo hayaendi vizuri. Hivyo ikafika wakati ambapo Ibrahimu aliona ni vyema huyu mama anaitwa Hajiri aweze kuondoka. Ndipo sasa tumesoma kwenye aya ya 14 ya kwamba akamwambia yule akaamka asubuhi na mapema. Hivyo ndivyo maandiko yanasema ya kwamba akatua mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri yule mkate na yale maji, na yule mtoto akamwambia sasa wewe unaweza kujipanga mbele. Na hivyo maandiko yanasema kwamba Hajiri akaondoka, na maandiko yanasema kwamba yeye na kijana yake wakapotelea kwenye jangwa linaitwa jangwa la Berisheba. Na katika jangwa, unajua jangwa hakuna maji, jangwa hakukuwa na kitu chochote ambacho kingeweza kuwasaidia. Ule mkate na yale maji yakaisha. Yalipoisha, maisha yakawa magumu kwa Hajiri, kwa sababu sasa ana mtoto hana cha kukula, ana mtoto hana cha kukunywa. Kwa hivyo ilifika wakati akafika mwisho, na akaona ni vizuri amweke yule mtoto chini wa kijiti kimoja au chini ya mti mmoja. Na akaondoka akaenda mahali, maandiko sema kwamba mkabili wa umbali wa kuweza kutupa jiwe. Hivi akaenda akakaa ili asimuone mtoto wake akifa. Mpendwa mtazamaji wangu, hiyo ilikuwa ni mwisho wa Hajiri. Na mimi nataka nikuambie mpendwa, wakati mwingine huwa tunafika mwisho. Na tunapofika mwisho tunaona ya kwamba hatuna msaada wowote. Jioni ya leo kwenye studio hii ya Stewards TV, niko kukueleza ya kwamba mpendwa, wakati unapoona mambo yamefika mwisho, wewe unayemtumainia Mungu, mwisho wako unaweza kuwa ndio mwanzo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Maana katika jangwa lile hakukuwa na jirani, hakukuwa na marafiki, hakukuwa na watu, ni Hajiri na mtoto wake, maana walipotelea kwenye jangwa. Lakini mpendwa, nataka nikuambie jioni ya leo, wakati unapojipata mahali kama hapo ambapo unaona kwamba hakuna mtu yoyote, hakuna ambaye anaweza kukusaidia, mpendo, ukiangalia mbele inabaki mbele, ukiangalia nyuma inabaki nyuma, kando na kando, lakini msaada tosha unatoka kwa Baba wetu aliye mbinguni, in the name of the Lord. Hivyo akawa amefika mwisho, na akawa anaongoja yule mtoto afe tu, kwa sababu alikuwa hana msaada wowote wa kumsaidia yule mtoto. Maandiko yanasema ya kwamba yule mtoto, kwa sababu ya kukosa chakula, kwa sababu ya kukosa maji, akawa analia. Mama yake anasononeka penye alikuwa. Maandiko inasema kilio cha yule mtoto kikamfikia Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. In the name of Jesus. Kilio cha mtoto kilipomfikia Mungu, maandiko yanasema kwamba na Mungu akateremsha msaada. Akamwambia Hajiri, usilie tena. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu Mungu akamwambia usilie tena, akamwambia nimesikia kilio cha mtoto wako mahali ambapo ako au aliko. Kamguza, akamwambia fumbua macho, angalia mbele. Mungu akawa amemwandalia, ameandaa mahali pana kisima cha maji, akaenda na akachota maji, akaenda kumnywesha mtoto wake na akamuinua. Taka nikuambie mpendwa katika jina la Yesu Kristo, wakati mambo yanaweza kuwa ni magumu, watu wamekusahau, watu wamekutenga, watu hawana haja na wewe, kuna mmoja katika maisha yetu, jina lake ni Yesu. Hawezi akatuacha.
baba na mama anaweza akakuacha. Unaona, kwa mfano Ibrahimu alikuwa huyu Hajiri aliishi kwa Ibrahimu. Na msaada wa wanadamu unaweza ukafika mwisho. Unaona, msaada wa huyu mama ambaye alikuwa amepewa na Ibrahimu ulifika mwisho. Na ulipofika mwisho ikaonekana ya kwamba hakuna vile angeweza kuendelea. Nisikilize leo, wanadamu wanaweza kukusaidia misaada mbalimbali, lakini ikafika mwisho katika maisha yako. Ikafika mwisho. Lakini kuna Mungu ambaye anaweza kufanya, mpendwa, msaada wa wanadamu kifika mwisho, yeye wake haufiki mwisho, ni wa umilele katika jina la Yesu Kristo. Nakwambia mpendwa mtazamaji wangu ya kwamba wakati unapoona ya kwamba hauna mtu wa kukusaidia, nataka uwe na matumaini katika Bwana ya kwamba yeye anaweza akakusaidia. Mtu anaweza kukuahidi kitu leo, kesho kikakosa. Mtu anaweza kukuahidi mambo hata miaka miwili na asitende. Lakini ahadi ya Mungu katika maisha yake, yeye huwa anatenda katika jina la Yesu Kristo. Hajiri akapata msaada kutoka kwa Mungu. Nami nataka nikuambie penye umefika. Ninaona jioni ya leo Mungu akiandaa msaada wako ambao ulikuwa unadhani ya kwamba hautawahi pata. Na Mungu na ateremusha huyo msaada kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ateremusha hicho kitu ambacho unakitaji. Ni nini umekuwa ukimwomba Mungu na watu wamekudhihaki? Hata za zingine waacha hivyo kudhihakiwa. Wakati unapoangalia watu wote unajikuta ya kwamba hakuna anayeweza kusaidia hilo jambo ambalo unalipitia. Hajiri alijipata mahali ambapo hakuna mtu angeliendea. Na niposa maandiko sema kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Bali yule anayemtegemea Mungu kwenye kitabu cha Yeremia 49:48 yeye amebarikiwa. Nataka Mungu akusaidie mpendwa, ya kwamba uache kutegemea wanadamu, mtegemee Mungu anayeweza kukusaidia. Wakati uko peke yako, usikubali shetani akuibe mawazo. Usikubali shetani akupoteze au akupotoshe. Nataka mawazo yako yaelekee kwa Mungu. Msaada wako unapatikana kwake Mwenyezi Mungu. Yeye peke yake ndiye anayeweza kukumbuka. Abrahamu alimwachilia na akaenda, na hakumkumbuka tena. Maana alipomwachilia alijua kwamba wewe sasa ujipange huko mbele. Nataka niseme nini? Naongea na mtu jioni ya leo. Pengine ulisoma na mzazi alikufikisha mahali ambapo sasa hawezi kukusaidia zaidi hapo. Ni wewe kuanza kujipanga. Na kujipanga kuzuri, unajipanga ndani ya neno la Mungu. Ni Mungu peke yake anayejua matarajio yako, kilio chako, maono yako. Yeye peke yake ndiye anayeweza jua. Naweza eleza mtu akakupa msaada wa siku mbili au tatu. Lakini msaada wa Mungu ni wa kudumu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo Hajiri alipokuwa katika hali ya mateso, ni Mungu peke yake aliyeweza kumkumbuka na akaweza kumuondoa katika shida hiyo. Wakati mwingine ukiwa katika hali ya upeko, unajikuta ya kwamba unawaza kujinyonga. Unawaza kufa. Hata Hajiri alikuwa anawaza mambo ya kifo kwa mtoto wake. Lakini nataka nikwambia kwamba kilio cha mtoto wake kilimfanya Mungu aweze kumkumbuka. Wacha Mungu aone bidii ulio nayo katika hali ya kumtafuta yeye. Hata kubali kazi yako ikufe. Hata kubali boma lako likwishe. Hata kubali maisha unayoyaishi yakawa maisha ya kusikitisha. Kwa hivyo unaweza kaa maisha ya kujuta. Nataka utoke kwa kujuta, ujue kuna Mungu aliye na suluhisho lako la kudumu katika jina la Yesu Kristo. Pendo mtazamaji wangu, ni wapi hapo umetengwa na watu? Maisha ambayo unayaishi, pengine unakodesha nyumba mahali, wazazi wako wajua unakula nini, unakunywa nini, marafiki walikuacha. Pengine naongea na mwanadada ambaye, mpendwa, ulikuwa na mtu ambaye alikuwa pengine amekuoa au amekuzalia watoto, lakini amekuacha. Unapoangalia jinsi watoto wako walivyo, unapoangalia jinsi watakavyosoma, unapoangalia vile watakavyovaa au kukula, unahisi una masikitiko makubwa katika maisha yako. Habari njema ni hii, mtumainie Bwana anayeweza katika jina la Yesu Kristo. Unaweza fikiria wajomba watakusaidia. Unaweza fikiria baba yako atakusaidia. Unaweza fikiria ndugu zako atakusaidia. Wakakosa kuwa na msaada kwako,
There is God in heaven who knows what you are undergoing in the name of Jesus. Anajua yale mambo unayoyapitia. Mpendwa mtazamaji, wacha kusikitika katika hali ya kuona kana kwamba ninywe sumu, nikufe, sijui nifanye nini. Hapana. Huyu mama yenyewe anyway alikuwa amefika mahali na akasema wacha niweke huyu mtoto mahali hapa, kwa sababu sina msaada mwingine wowote wa kuweza kumpa huyu mtoto. Eh? Yule mtoto maji alipokwisha, kate ulipokwisha, ikawa ni kilio. Eh? Ikawa ni kilio. Pengine hata jioni ya leo unashindwa mtakula nini, maana pesa ulizokuwa nazo zimeisha. Kibarua penye ulikuwa unafanya umefutwa. Eh? Unajaribu kuangalia, kuna madeni yanakusonga. Kuna mambo yanakufuata. Niko na habari njema kwenye studio hii ya Stewards TV ya kwamba na Mungu akukumbuke. Alimkumbuka Hajiri katika shida zake, na akukumbuke na wewe katika jina la Yesu Kristo. Huyo Mungu aliyekuwa nyakati za Hajiri ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika, mpendwa. Kazi imedidimia. Eh? Unaona kazi inaenda chini kabisa. Mambo ni magumu. Unashindwa ni wapi utakapotokea. Maandiko yanasema na Mungu hutengeneza njia pasipokuwa na njia. Ufungua na milango mingine. Nani alijua kama angetengeneza kisima cha maji ili Hajiri aende achote na amnyweshe mtoto wake? Nani angejua? Eh? Nina habari njema kwako ya kwamba kuna jambo nzuri la kipekee Mungu ako analiandaa kwa sababu ya familia yako. Mungu anaandaa kwa sababu ya maisha yako. Mungu anaandaa kwa sababu ya huyo mzee wako. Mungu anaandaa kwa sababu ya huyo mke wako. Eh? Si mambo ya furugu, kutukanana, kuongea vibaya. Eh? Kwa sababu kuna wakati mwingine mambo yakisha kuwa hayaendi vizuri, watu wanalaumiana. Watu wanaongeleshana, ni wewe ulifanya. Hata sijasikia mahali hapa huyu mwanadada akisema kitu gani hiki? Kwa nini Ibrahimu alinifanya hivi? Ningelijua. Hapana, alimlilia Mungu. Na alipomlilia Mungu, Mungu akasikia kilio na akaweza kumtengenezea na njia ya kuweza kusuluhisha shida aliyokuwa nayo ya mtoto wake. Na maisha yakaendelea katika jina la Kristo. Na hata na wewe mpendwa, maisha yataendelea ukimtumainia Kristo katika maisha yako. Hiyo boma lako litasimama ukimtumainia Mungu katika jina la Kristo. Watoto watakula, watakunywa, mtavaa na mtasonga mbele kwa matumaini mlio nayo katika Kristo Yesu. Mpendwa, naongea na mtu ambaye mpendwa umefika mwisho. Wewe si wa kwanza kufika mwisho. Kuna watu fika mwisho mpendwa, wakaona kana kwamba dunia imeisha. Ingetumeza wakati kama huu wa makorona na mambo mengi. Watu uchumi umepanda katika taifa letu la Kenya. Wewe unawaziwa ni korona, ni kazi, ni uchumi, ni maisha gani? Mambo yamekuwa ni magumu sana. Wengine wanatamani hata kifo. I want to tell you, there is God in heaven. Kuna Mungu anayejua. Si kwamba Mungu hajui, si kwamba Mungu haoni mateso tunayoyapitia. Jambo tu moja nataka nikutie moyo mpendo mtazamaji wangu ni kwamba tumtumainie Mungu aliye juu. Maana yeye ana suluhisho la kila jambo tunalolipitia. Hajiri alimtumainia Mungu. Baada ya mkate kuisha, baada ya maji kuisha, Mungu akamtengenezea na maji mengine. Eh? Akamtengenezea na kisima kingine. Nina imani katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo Mungu anatutengenezea mimi na wewe na huyu ambaye anahangaika. There is something precious the Lord is preparing for you and me. If at all, we shall only trust and believe and remain in God. Eh? Tubaki kwa Mungu wetu na tumtumainie yeye. Mambo haya tunayoyaona ni ya kuisha. Mpendwa, unajikuta uko katika ulimwengu wako. Unajua kuna wakati unajipata katika ulimwengu wako. And maybe nobody understands you. Hakuna mtu anakuelewa. Huenda huyu dada alipokuwa akitoka mahali pale, huenda aliongea, kauliza Abraham, naenda wapi? Sara naye anasema aende. Abraham akasema kwa sababu ya matatizo yaliyo mahali hapa itafaa uende. Wakati mwingine mpendwa, umeondoka nyumbani ukasema unaenda kutafuta kazi. Nishapata watu, mtu ameondoka ameenda kutafuta kazi. Unatafuta kazi wiki mzima,
Unaenda unalala kwa rafiki, unamchokesha na kuambia toka, eh? Anaona umekuwa mzigo katika boma, nyumba yake. Unaona hiyo? Ulimuomba kitu anakuja na kunyang'anya, anasema ya kwamba, nimekusaidia ya kutosha, jipange. Maisha kama hayo tumepitia, unalala chini kwa mkeka, hauna cha kufunikana. Hiyo ndio wakati unakuta ya kwamba mtu anauliza, kwani mimi niliumbwa namna gani? Mungu anajua, in the name of the Lord. Ajiri alijipata katika mahali ambapo alikuwa anajiuliza maswali. He? Kukula ni shida, kuishi ni shida, ni jangwa, nimepotelea kwenye jangwa. Who will help me? There is a help that comes from the Lord, in Jesus' name. Kuna Mungu anayesaidia watu wakati mmefika mwisho. Na mwisho wako kama vile nimesema, ni mwanzo wa Mungu. Your destination, I ever say this, your destination is the beginning of God. Don't lose hope in the name of Jesus. Usikate tamaa. Kuna mambo mengine mpendwa pia katika maisha. Unaweza kupata ya kwamba unajipata kama vile nimesema kwa ulimwengu wako wewe mwenyewe. Na ulimwengu ni kusema nini? Unajaribu kuhesabu mambo ambayo umefanya katika maisha yako. Umesoma, una takriba ya mambo fulani fulani unaweza kuyafanya lakini haikusaidii. Kuna mambo tu ukijaribu kujiangalia wewe, unasema mimi nimeumbwa vizuri, mimi ni mwanaume kamili, mimi ni mwanamke kamili. Maisha yangu ABCD, unaangalia mambo mengi. Lakini mambo yote unaoyaangalia unaona ya kwamba haikufaidi au haikusaidii chochote. Yeah? Kuna watu wanaitwa good for nothing. Yaani wewe ni mzuri wa bure. Kuna mambo kama hayo watu nena. Wewe ni mzuri wa bure kwa sababu hakuna, hata kama wewe ni mrembo haueleki. Yeah? Unajipata kwamba kuna watu sura zingine ni mbaya. Watu wengine ni viwete, wengine namna hii. Lakini washaoleka. Unajiuliza maswali. What about me? What about me? Wengine hata ni wanaume. Wanauliza ya kwamba mimi nimekasoro gani? Siwezi kuoa. Nikipata kila mke anaenda. Unajipata kuna mambo yanakufuata katika maisha yako. Unajipata katika ulimwengu wako wewe mwenyewe. Mpendwa, uko katika jangwa fulani ambalo unauliza Mungu maswali. Na Mungu anapitia katika hiyo maswali. Na asikie kilio chako. Na aweze kukujibu katika jina la Yesu Kristo. Aliyesikia kilio cha ajiri na akaweza kumfungulia na milango, akaweza kumuinua, akaweza kumuondoa katika ile aibu, na kutendee jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mama, najua unawaza mambo mengi sana. Najua kuna wakati mwingine mimi huangalia mtu ambaye anaishi kwa majuto. Eh? Kuna mtu anaboma ndio, lakini anaishi kwa majuto. Ana mke, ana watoto, lakini anaishi kwa majuto. Una mume, una watoto, lakini unaishi kwa majuto. Una mali, hata kuna watu wana mali, wana magari, wana hiyo utajiri pengine umekuwa kitabani. Lakini maisha yao ni maisha ya kuishi katika jangwa. They don't enjoy anything. Maana huenda katika maisha yao akidhani ya kwamba angeli enjoy au angeweza kusherekea vitu alivyo navyo, akapatwa na magonjwa. Anaona vitu na macho tu. Ako ulimwengu fulani. Anaona hii kweli ni gari. Nilikuta wakati mwingine rafiki yangu mmoja mahali akaniambia, unaona yule mtu na yule, hao watu ni watu matajiri. Alikuwa akinionyesha. Lakini tulipata mzee ameshika koti lake ameweka kwenye bega, mama ameweka sweta mahali hapa. Wanatembea mguu karibu kilomita 5 wakienda sokoni. Lakini ni matajiri. Wamewacha gari nyumbani, wamewacha vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini? Ilifika mahali daktari akawaambia kwamba kama mnataka maisha yenu yawe mazuri na muweze kukaa watu ambao ni wana afya nzuri, lazima muachane na hiyo mambo ya magari, inafaa mtembee, mfanye mazoezi. Kwa hivyo unaona mpendwa, kuna wakati mwingine mpendwa, hata kama una vitu, watu wanadhani ya kwamba hiyo vitu vinakusaidia, kuna wakati unawachana navyo, unatembea miguu. Walikuwa wanatembea miguu kilomita karibu 5 kwenda sokoni. Hata wakaambiwa msiwahi panda pikipiki. Miguu tu. To and fro. Wanatembea. Maisha kama haya unauliza, sasa hii ni maisha aina gani? Ndio nataka nikwambia kwamba wakati mwingine wewe unaweza kuwa unatamani kupata gari, unatamani kupata shamba, unatamani kupata sijui nini na nini, lakini ujipate ya kwamba licha ya kupata hizo vitu vyote, maisha yanabadilika. Mtumainie Mungu katika maisha ulio nayo. Ili chochote unachokipata usije kikakusikitisha katika maisha yako. Hajiri alipata mtoto. Lakini sasa licha ya kupata mtoto,
imebadilika, imekuwa shida ya kufukuzwa. Ameenda amejipata kwamba hana chakula, hana maji, na ni mtoto wako naye. Akaanza kujiuliza maswali. Lakini Mungu ni mwaminifu. Maandiko yanasema kwamba yeye ni wa kuaminika milele. Hata kama sisi hatuaminiki, yeye ni wa kuaminika milele. Mpendwa mtazamaji wangu, niruhusu niweze kuomba pamoja na wewe ili Bwana akakubariki na akakuonekania katika maisha unayoyapitia. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, mtazamaji wangu kwenye runinga hii ya Stewards TV amenisikiza kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu. Wewe uliyemuona ajiri katika mateso, katika jangwa la Berisheba, kama amebaki peke yake, hangeliona mtu wa kumsaidia. Na wewe ukamtokea na ukaweza kumsaidia ajiri na mtoto wake. Shuka juu ya familia hii wanaonitazama. Wako katika ulimwengu wa jangwa la Berisheba. Hawajui msaada wao utatoka wapi. Naomba ya kwamba Mungu unayeteremsha msaada wakumbuke kwenye kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu, na ukawatendea mambo ya ajabu, maana wewe ni Mungu. Napowatendea Bwana, shukisha kenye kimeonekana kana kwamba kimeisha. Wape cha kukula, wape cha kuvaa, wape kazi, fungua milango ya baraka, maana wewe ni Mungu. Watendee, waponye hao ambao Baba wameishi katika jangwa la magonjwa. Watendee na ukawaponya, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, ninaomba na hata kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji ambaye amekuletea kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu, ni Reverend Paul Lasia. Kanisa ni Shilo, kama vile unavyoona pale kwenye runinga yako. Nambari yangu iko mahali hapo. Naweza kunipigia au kuniandikia ujumbe mfupi, nasi tutaomba pamoja nawe, na nitakuwa na jambo la kuweza kuwasiliana nawe, na itakuwa ni baraka. Nahubiri mahali panaitwa Jua Kali, on your way to Tarobo. Kanisa ni Shilo United Church of Christ. Unaweza kututembelea. Ibada ya kwanza inaanza saa 2 mpaka saa 4 na nusu. Alafu ibada ya pili kuanzia saa 4 hiyo na nusu mpaka saa 6 na nusu. Na utabarikiwa. Nakutakia usiku mwema wenye baraka. Hadi kipindi kingine tutakapokutana nawe, nasema uwe na usiku wenye baraka, nikisema shalom, shalom, shalom. Mungu yupo, hawezi kukusahau, hawezi kukusahau.